Ndugu wasikilizaji na watazamaji, niwakaribishe sana muda huu kwa ajili ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu ulioandaliwa na Mwinjilisti Zefania Kisonga. Kabla ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu, ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakuomba uwabariki wote wasikilizaji watakaokuwa wanasikiliza sauti hii ya neno lako linalowaendea muda huu. Usiwache wala kuwapungukia. Baraka zako ziwe pamoja na wao. Wengine wapo katika maeneo ya kazi, wengine wapo kwenye ofisi zao, wengine wapo majumbani, muda huu wanaangalia channel hii. Ninakuomba baraka zako Mungu zikawe pamoja na wao. Neno hili likafanyike kuwa ufunguo kwa ajili yao. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Ndugu zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17 na sura ile ya 3 mstari wa 4 hadi wa 8. Nitasoma. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tafsiri fupi ya kwenye eneo hili, tunaona kwamba Mungu amemweka mwanadamu katika bustani ya Edeni akiwa yupo katika usalama. Anamwambia kwamba matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mungu anamwambia huyu mwanadamu matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Na Biblia inaonyesha kwamba pale panaonekana palikuwa na matunda mengi kwa mujibu wa mstari huu. Maana anasema matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Anasema lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Inaonekana kwamba mti ambao ulikuwa wa mema na mabaya ulikuwa mmoja, yawezekana. Anasema kwamba ukila huo utakufa. Lakini pia tunaona katika sura ile ya 3 nyoka anamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Akamwambia, maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza machoni, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alichuma matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kuwa wako uchi. Wakashona majani ya mti na kujifanyia mavazi ya kustiri uchi wao. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika bustani, Bwana Mungu asiwaone. Ndugu zangu wapendwa, tunaona kwamba maandiko yanatuambia, ukianzia ile Mwanzo 3 mstari ule wa kwanza, anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Nataka nikwambie, adui alichokifanya hapa, alitembelea akawaangalia wanyama waliokuwepo aliyowafanya Bwana, akamwona mdudu ambao nyoka ni mdudu, akamwona huyu mdudu alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine, akatumia maarifa ya huyu mdudu mwerevu kumdanganya mwanadamu aiondoe sheria ya Mungu kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana hata adui alitamani kwamba kuviona vile vitu vizuri ambavyo Mungu amevifanya, ameviweka kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo huyu adui alimtumia nyoka, alitumia kiumbe hiki ambacho kinaitwa nyoka ili kumharibia mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu hiki kiumbe, huyu mdudu alikuwa na uelevu. Kwa lugha rahisi tungesema alikuwa na maarifa. Na ndio maana hata leo watu wanaotaka kwamba kufanya mambo mazuri, wanataka kujenga taasisi, wanatumia watu walio na uwezo, wanatumia watu walio na ueledi mkubwa katika swala la maarifa, katika swala la akili.
hawatumii vitu ambavyo vipo dhaifu. Hata adui alitumia kiumbe kilichokuwa kina uwezo wa kiufahamu. Kwa lugha nyingine, ningeweza kusema kwamba Mungu aliwaweka wanadamu hawa mahali palipokuwa na usalama, mahali palipokuwa na ulinzi. Kwa nini? Yale maagizo ya Mungu ndiyo yaliyokuwa yanawafanya Adamu na Eva wawe kwenye ulinzi, wawe na uzima, wawe na mafanikio. Maagizo ya Mungu siku zote ni kutufanya sisi tuwe na power, ni kutufanya sisi tuwe imara, kutufanya sisi tuwe na uzima. Lakini adui alikuja kuwaondolea uzima kwa kuwadanganya, akawaambia hakika hamtakufa. Swali la kujiuliza kwangu mimi na wewe, hivi kweli Adamu na Eva walipokula yale matunda walikufa ama hawakufa? Jibu unaliona lipo wazi. Walipoteza uwezo wa kuwa na uzima, walipoteza uwezo kuwa na mafanikio. Na ndio maana tamko la Mungu aliwaambia, kwa kuwa umemsikiliza mwanamke akatoa matamko, anasema kwamba utakula kwa jasho. Mwanadamu leo tunamuona mwanaume namna akihangaika mambo ya uchumi, haoni mafanikio, na huyu mwanamke tunaona anapohangaika kwa habari ya uzazi, lakini wakati huo hakukuwa na mahangaiko. Kinachotupeleka kwenye mahangaiko ni kuvunja sheria ya Mungu ambayo ilikuwa ipo ndani mwetu. Jambo la kujifunza, kwa nini Yoshua alisema maneno haya? Kitabu cha Yoshua aya ya 1 mstari wa 8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Tunaona kwamba Yoshua anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kitabu cha Torati ndani yake kilikuwa kina maagizo ya Mungu. Kitabu cha Torati ndani yake kilikuwa na uzima. Kitabu cha Torati ndani yake kulikuwa na ulinzi. Kitabu cha Torati ndani yake kulikuwa kuna maneno yaliyo na baraka. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, Yoshua anatamani kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Kwa nini? Kwa sababu kile kitabu cha Torati kilikuwa kinafanya mwanadamu astawi sana. Kile kitabu cha Torati kilikuwa kinakufanya njia yako iwe na mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ndani ya kitabu cha Torati kina maagizo ya Mungu yaliyojawa baraka, yaliyojawa mafanikio, yaliyojawa amani, yaliyojawa na ustawi. Kwa hiyo tunapotumia fursa ya kupokea maagizo ya Mungu na kuyaishi, mbele yetu kuna baraka mbalimbali. Na ndio maana hata mwandishi mwingine wa Zaburi 119 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo tunaona kwamba shetani aliliondoa neno la Mungu kwenye moyo wa Adamu na Eva, na matokeo yake yalikuwa ni mabaya. Matokeo yake yalikuwa ni mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ilipelekea Adamu na Eva wakafanya dhambi. Dhambi iliondoa utukufu wa Mungu uliokuwa upo ndani yao, na ule utukufu ndio uliokuwa unawapa uwezo wa kuwa na uzima. Ule utukufu wa Mungu ndio uliokuwa unawafanya wawe